Hello. It's Daniel here from Divine Forex. Okay, leo nimekuja na a very good and a very big exclusive offer. Na hii offer, as you know, we are Tanzanian pamoja na East Africa kwa ujumla, sisi ni ndugu. And so sisi kama Divine Forex tumekuja na offer kwa ndugu zetu ambao wapo Kenya. Kwa hiyo kama upo Kenya, unapoliona ili tangazo hakikisha unanicheki inbox kwenye namba yangu ya WhatsApp +255 755 507 500. Make sure unanicheki WhatsApp. Nina a very exclusive offer kwa sababu kama, as you know, Divine Forex is working with HFM. So sisi kama Divine Forex pamoja na HFM tumeamua kutoa kwa mwezi huu wa November, tumeamua kutoa 100 deposit bonus. Yani hiyo ni free, yani ukideposit dola 10 USD then unapata another 10 US dollar. Ukideposit dola 100 unapata dola 100 nyingine. Ukideposit dola 200 unapata dola 200 nyingine, kwa dola 400 mpaka, yani hiyo top up inafika mpaka dola 500. It means kama ukideposit dola 500 unapewa dola 500 nyingine, ambapo unakuwa na jumla total equity au total balance kwenye trading account yako inakuwa na dola 1000. Then hiyo bonus itakusaidia wewe kutrade kwa sababu unakuwa una withdraw faida zako for free. Kwa hiyo you can imagine unapewa bonus ya dola 500 na yani una deposit dola 500 unapewa 500 nyingine, 100% bonus. Kwa hiyo if you are from Kenya, make sure unanicheki inbox as soon as possible. Make sure unanicheki inbox nikupe process za kujoin kwenye hii 100% bonus. Remember, hii ni bonus kwa ajili ya Wakenya. Na pia kama you are from Tanzania, pia unaweza kanicheck pia Tanzania, pia kuna 100% bonus, deposit bonus. Kwa hiyo unaweza kanicheck kwenye WhatsApp yangu, then nikakupa process na details za namna ya kuipata hiyo bonus. Have a good time and a good day. Take care.